Mujumbe webunge ya North Mugirango Joash Nyamache Nyamoko niko bona cha kimurubiru boko gacho gwitya bisyomo ACC na boyo chiria cha bagambia sensema ya Magwagwa Division mebunge ya North Mugirango county ya Nyamira ukwane raba menye benseme yo mujumbe Nyamoko niga tebirumna niga kendete kwikrania aba North Mugirango amagendro na boyo na chiko ine kimna kero yo mo nyoro bokorio byakurwa se bunge yo na gutumanya ogero pita. Umujumbe bwebunge ya North Mugirango mheshimiwa Joas Nyamache Nyamoko nigabagakora erombe yabamenyi korwase chinsemo chemagwagwa yigotoka se bunge ya North Mugirango ime county ya Nyamira asogo chakia obwagachi wechi nyumba cho mwa assistant county commissioner amona abachifu bensemejio so hapa tutamjengea ofisi ambayo atakuwa akifanyia kazi hapo our chief Fumosketom Nava chief alibanda mwansu wako rugaiga. E ofisi ya vaisaine nende ofisi ya rengia. E ofisi ya maskania. Inama ya osinama. Kwa hivyo tumeweka pesa na contractor meingia. Na chini ya mwaka huu kabla mwaka ujaisha. I'm very sure that we shall have attained. Yale ambayo tumekusudia. Ili nende ofisi ya vaisaine. Office ya Karamogo icha mwanya la services na ene to make sure na tuwabekile na ene ministry ya education ilielega aliasi police wakane to make sure na ene akolele kiyaso hilo. So we just want to build a complex. Boigo mjumbe Nyamoko nika baka kotababu na eserekali nika yabelege kwenye kelia baibolibu na mwana onde wensi yoyo betika korangiri wase university. Etali kuchiko tigara isi koko watikana ni chivesa. Yo, ya tebe kanete una kuna mtoto yeyote atakaa nyumbani. Asaba na walibara angeli kwa university. Bones P. With or without fees. Baga ya ndechi university. Mtegu wana ina? Iyo ndiyo msimamo wa serikali. Igo, eye ya tochandide kuligia mangane ye fisi. Okurwe kona ya mungu wa ndeye ndi kwa nyora li kondo liro. Asenge into information, it is very clear. Nkedine msimamo buwe serikali bono iga. Ne lina wana balige ligwe bintu wako chile skuru anyole sanduke anyole ne bintu binde aende mpaka rani mpaka university. Boigo nikabagania abarai babalimu imeyense ya Kenya gotwara chinkwa na mwone serikali lika lioko genda asomogiro chinga kiaboro kiwaba kagire kuigura chiskuru chiabo gochakira eiki ankyo hawa viongozi wa walimu kupet na nati. At least we give dialogue a chance. Kwa sababu tunajua watu wetu wameumia kwa muda mrefu. Our parents, they are preparing kids to go to school. Kwa hivyo ile mambo ya, mambo ya strike, let's give dialogue a chance so that we can sit down na government, watoto wetu waendelee. Na sensemo ye chinkwana echigendete kukwaneka imeye kaunti ya Nyamira igoro ya chisiringichi milioni ye miyemo. Numu dogatevana ya mwukolire 100 million time doso mutuwe numu rongole usto imuronge usino watamanya tamanyita. Ikiagera umusikoye okurukwa Abel, umusikoye okurukwa Doris. They don't implement projects to govern. So maybe umu dogatevana kwa accuse na amus. Kera muzina ronege deputy ga gana. Ada izwa ndaba ndige sinya gara mara ile ko murusho ro ko mubona na ki. Na ichira zia garde sia. Reporter ya Eta Television kurwase kenyoro kya Magwagwa yego toka se wodi ya Magwagwa se bunge ya North Mugirango imeye county ya Nyamira. Dieta ya na igonkoro kwa Ogero Peter.